Tuangazie siasa za Machakos sasa, ambapo kiongozi wa chama cha maendeleo chapchap gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amedai kuwa baadhi ya wapinzani wake wanatakiwa kulaumiwa kuhusu ongezeko la taka katika miji mikuu katika kaunti ya Machakos. Mutua amedai kuwa baadhi ya wafanyikazi wanaohusika na uzoaji taka wanatumiwa na wapinzani wake kuharibu miradi ya maendeleo aliyoanzisha. Mutua anatarajiwa kupambana na wavinya ndeti wa Waipa ambaye ana kesi mahakamani kuhusu uhalali wake kugombea ugavana wa Machakos kupitia chama hicho. Hata hivyo, akizungumza kwa njia ya simu, wavinya ameyataja matamshi ya Mutua kuwa yasiyo ya msingi. Ni jambo libaya sana ikiwa watu wa siasa wataingiza siasa kwa utelekezaji wa kazi eti waangushe Alfred Mutua. Wajue hicho tumekiona. Hii wafanyikazi wetu kutumiwa kuiba mafuta usiku, wengine wanakuja wanatupa takataka hapo mbele kwa barabara, wanaharibu magari, sabotage ati ndio takataka isichukuliwe ndio Alfred Mutua aonekane vibaya, na kwa sababu anapoa pesa kidogo na kampi ya wavina ndeti. Nawaambia wavina ndeti, shame on you. Kwa sababu ukiwa na takataka watoto wanakuwa wagonjwa. Shame on you. Wewe unataka kuwa governor na unatupa takataka, unalipa watu wa county wafanye sabotage takataka ati